Mimi nachukua hii fursa kushukuru Mungu na nachukua hii fursa pia kushukuru jamii yangu ya Sakuye ambaye leo wamekutana wao wenyewe wakaniita na wakaamua kwa kauli moja ikiwa hayu yote jalab yote kina mama na vijana na mashekh wetu wote wakiwemo wote wakakaa kwa kauli moja kusema ya kwamba watasimama na mimi katika kuhakikisha kama Mungu nakubali ili tuwanie kwa mara ya pili kiti ya ugavana wa Isiolo County na wote wamesema wameweka support yao nyuma yangu na wameniruhusu niende nishirikiane na presidential candidate na pia party na pia lineup ili wawe waweze kusupport ili tuweze kufaulu katika hii kinyang'anyiro ya 2022 ya kiti ya ugavana na pia ninashukuru kwa sababu wamesema ya kwamba wao wenyewe wako tayari kuzunguka na kuhakikisha jamii zingine ya Isiolo wao watawaomba kwa niaba yangu watanisupport kwenda kwa jamii yote ambao wanaishi Isiolo na wakaomba ya kwamba jamii ya Isiolo waungane na jamii ya Sakuye ikiwa jamii ya Sakuye sasa wamechukua kauli moja ya kusupport mimi na wao pia sasa wameomba jamii zote za Isiolo washirikiane na jamii ya Sakuye ili waweze kuhakikisha hii kiti tumenyakua kwa mara ya pili na wao wako tayari kufanya campaign kwa kila jamii na ili tueneze kuendesha maendeleo ambayo tumeanza katika kaunti yetu ya Isiolo. Na mimi ninawashukuru kwa sababu leo hii uamuzi ndio uamuzi ambaye inanipatia nguzo ya siasa yangu ili sasa niweze kuwa na nguvu ya kuweza kutembea kwa jamii zingine ili niweze kuomba na kutengeneza lineup yangu na kuanza kampeni yangu kabambe na ninawashukuru na nashukuru sana kwa ile kauli leo wamekata.